watu ya wajia na wapenda sana. Juzi wakati ya Azimio hapa hii ground hii, si tulikuwa na ajali hapa, sio? Tulikuwa na ajali. Hao watu wa Azimio walikuja kusema pole kwenu. Walisema Runte Ishega walikuja kusema pole. Hiyo ni dhulma, na hiyo dhulma ndio watu wa Azimio wanapeleka kila kona ya Kenya hii, na hatuwezi kubali hiyo dhulma. Hii Azimio kazi yao ni ya kutepeli, utepele, udanganyifu na uchoyo. Na hii Kenya hii hatutaki watu ambayo wanataka kudhulumu watu, watu ambayo wanadanganya watu, kwa sababu kama hawa ni watu wazuri, wangerudi hapa kwa Wajia, wangesema watu ya Wajia poleni sana, mumeumiwa. Wamesema ama hapana? Munionyeshe kama hawajasema. Ebu niambieni. Sasa ebu musikie. Musikie, serikali hii ya Kenya kwanza ni ile itakuja kubadilisha maisha ya Wakenya kila pembe, kwa sababu mimi natembea na Deputy President kila kona ya Kenya hii, na wote wamesema serikali ni Kenya kwanza. Hebu mnionyeshe ishara ya Kenya kwanza. President ni nani? William Samoei Ruto. Walalayalo idegesta rewajero. Rewajero idegesta.